Nachokifanya hapa, napiga picha nembo ya Reliance au bango lao ambalo wamelibandika kwenye hili jengo. Eleza magari ni mengi yanapita. Na maengo hapa nilipo niambia upande wa katikati wa barabara. Ona set tripod yangu hapa. Taarifa kama natakiwa nipige picha maeneo haya. Kwa hiyo nasubiria simu nyingine ipigwe then niendelee na kazi. Nimetoa ruhusa ya kuendelea. Nyama kidogo engo. Na make sure kamera yangu inakuwa kwenye horizon, inachora mstari wa blue. Sizani kama naruhusu kurekodi. Nilikuwa na wazo kwamba